Karibu sana kwenye video nyingine ya Fundi Dar es Salaam. Leo tunakuonyesha njia sahihi ya kutumia blender aina tofauti na vile vile mistakes 5 ambazo watu wengi hufanya na kuharibu blender zao. Usikose kuunga nasi na sisi mpaka mwisho, utaelimika, burudika na kufurahi kwamba leo nimejifunza kitu kipya kutoka kwa Fundi Dar es Salaam. Bila kupoteza muda, kitu ya kwanza ambao watu wengi hukosea kwamba hatusomi maelekezo kwenye hii instruction book au tunaita manual kwenye blender. Kwa hiyo muhimu sana unaponunua kifaa chochote, sio blender tu, soma kitabu hiki ili ufaidike na vitu vilivyoandikwa ndani ili usiharibu blender yako. Ya pili kabisa, unaponunua blender angalia voltage iliyoandikwa hapo nyuma. Kama ni 220 mpaka 240, hiyo ni sawa, inaweza ikafaa kwa Tanzania. Umeme wetu wa Tanzania inaturuhusu kutumia vifaa vya 220 mpaka 240, sio 110 kama ya wenzetu Ulaya. Ya tatu kabisa tunajifunza leo ni kutumia jinsi gani, njia sahihi ya kutumia blender yako. Tuna embe yetu hapa, tunataka tuwaonyeshe jinsi ya kutumia blender yote vizuri. Kwanza, kitu cha muhimu, hakikisha blender yako kabla hujaanza kutumia inatakiwa iende kwenye position yake ya kuloki. Ona kama blender hii hapa ina safety lock hapa, kwa hiyo unapofunga inatakiwa ijifunge kama hivi vizuri ndio iweze kuwasha. Bila hivyo blender nyingi sana hapo unaweza kuona inawaka, nikiacha kidogo loose haiwezi kuwaka bila kufunga hiyo blender. Kwa hiyo muhimu sana ihakikishe blender yako imelock vizuri. Hata blender hizi hapa, blender nyingi tu zina feature ya safety lock, yani mpaka ikae vizuri ndio uweze kuwasha. Kwa hiyo hakikisha imefungwa vizuri. Vile vile ukishaweka matunda yako, tunatoa sasa juisi. Watu wengi huacha bila kukatakata, wanaweka tu kipande kikubwa kama hichi ndani. Unaweza kuona hapa tunawasha hapa. Oops. Watu wengi sana wanachofanya wanapotoa juisi ni kukata hii embe, alafu bila kukata, tunatakiwa tukate vipande vidogo namna hii ili iweze kuingia kwenye blender. Sio blender unaweka embe mzima au matunda yako yote usitie mzima. Hakikisha ina vipande vidogo. Vile vile maji yanatakiwa yaweko kwanza kabla hujaanza kutumia. Blender imeshalokiwa vizuri, imeshafunikwa. Tunawasha blender yetu hapa, kutoa juisi yetu. Naweza kujaza matunda kwenye level fulani ambayo haizidi maximum yake. Unawasha kidogo kama hivi hapa tayari juisi ishapatikana. Kwa hiyo haina haja ya kuwasha kwa dakika 10 au 5. Ukishaona umeshapata juisi yako vizuri tu, unazima blender yako, sawa Kwa hiyo kitu cha muhimu hapa, kata vitu vidogo, then ukishamaliza usiwashe sana blender yako mpaka dakika 5-6, haina haja. Ukiwasha kidogo, ikishapatikana juisi yako inatosha. Usijaze sana, wengi sana ujaza mpaka juu. Inachotokea hapo, maji yanatiririka juu, najaza mpaka juu, anapitiliza ile level ambayo ulipewa kwenye blender. Ukiwasha majuisi yako yote yanaruka nje. Hiyo si shauri kabisa. Unaweza kuona mbelesha mzigo moto, unaisikia sauti imebadilika kwa sababu imejazwa mzigo mkubwa kuliko size yake. Blender nyingi zinaungua kwa sababu tunasaga vitu ambavyo vimejaa mpaka juu. Muhimu sana, utakiwa uweke level yake ambayo ni nusu ya ujazo uliopewa kwenye jagi yako, ni volume sahihi ya blender. Kwa hiyo vitu 5 tumecover hapa sasa hivi. Kitu cha kwanza tumeangalia, soma kitabu chake, soma voltage, usijaze juu zaidi ya ujazo uliopewa, na vile vile unapotakiwa ukate vipande vidogo blender yako. Muhimu sana, ukishamaliza kutoa juisi hakikisha unasafisha jagi yako pale unapomaliza kutoa juisi yako. Usiache ikae ndani uchafu, utaganda, utaanza kujaza harufu kwenye majagi ya plastiki.
na chuma na kioo. Kioo kidogo afadhali kwenye harufu, lakini kama ni plastiki itakaa, harufu itakaa kwenye juisi yako unapotoa raundi ya pili. Kwa hiyo muhimu vitu kama hivyo, bora ufanye kazi mara 3 mara 4 kwenye blender kuliko kujaza mpaka juu, moto inaweza ikaungua. Kwa hiyo hakikisha blender hujazi mpaka juu. Unapopewa spidi 1 au 2, unatakiwa uwashe kwa sekunde fulani mashine yako hizi. Unatakiwa kama hivi hapa, hata dakika 1, dakika 2, alafu unapumzisha sekunde 10 mashine ipumue, and then unawasha tena. Utakiwa kuwasha moja kwa moja kwa dakika 10 au 5 au 6, lakini blender lazima ipumue yenyewe. Kwa hiyo hizi blender za commercial ni tofauti na blender za nyumbani, matumizi yake yanatofautiana, na jinsi gani ya kutumia commercial blender tutaonyesha pia baadaye kwenye video yetu nyingine inayofuata. Vile vile tutakuonyesha vitu gani 10 vya kuto kuweka kwenye blender, ambazo mara nyingi sana watu huweka na kuharibu blender zao. Kwa hiyo video nyingine ya pili inayofuata video hii, hakikisha umeiangalia, inakuonyesha vitu gani vya kuto kutumia kwenye blender hizi hapa. Karibu sana kwa channel ya Fundi Dar es Salaam.